Habari za wakati huu, mwanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara kwa ambao tunatazamana kwa mara kwanza, naitwa Shaban Omari, ni waziri wa fedha na mipango katika chuo chetu cha elimu ya biashara hapa campus ya Dar es Salaam. Kama tunavyofahamu kwamba tupo kwenye kipindi ambacho tunafanya kampeni na harambee mbalimbali kwa ajili ya jambo letu la charity ambayo tunategemea ifanyike tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 kule mkoani Pwani, katika kituo kinaitwa Fazila Orphanage Center, ambacho tunaenda kutazama takriban watoto 158 ambao watoto hawa wamekosa wazazi au walezi, au tunaita kwa jina lingine ni yatima. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hapa chuoni kwetu tumetembelewa na RIDA, kampuni hii ya usafirishaji. Wametuletea ama wametuchangia kwenye ile sadaka yao, wametuletea vifaa mbalimbali ama sadaka mbalimbali ambazo tutaenda kuziunganisha na zile sadaka zingine zitusaidie kwenye kutoa utoaji wetu kule tunapoelekea Fazila Orphanage Center. Kiukweli tukizungumzia RIDA, ni kampuni nzuri, ni kampuni ya usafirishaji, hii ni mpya kama tulivyoambiwa na inatambulishwa kwetu ni mpya, ambayo mwanafunzi ama mwanajamii yoyote unaweza ukaitumia kwa safari mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Bei zao ni nafuu, na unaweza ukafanya pia bargaining na dereva husika. Kama mfano unataka kutoka hapa CBE ukaelekea labda nyumbani, labda tunasema labda unataka kwenda Ubungo na nauli ikatoka ni shilingi 10,000, basi unaweza ukafanya bargaining na dereva, inaweza ikashuka kidogo hivyo ambavyo inaweza wewe ukai afford. Hivyo kwa tunashukuru kwa kampuni ya RIDA. Tunakaribisha kampuni zingine ambazo zinataka kuunga mkono hii harakati yetu ya charity. Kama kuna msaada wote ambao wanatumani kutuletea, basi tunasema milango ipo wazi kwa makampuni yote ambayo yataguswa na ili tukio letu, ama sio tu kampuni ama mtu binafsi yoyote ambaye ataguswa na kampuni na ili jambo letu, basi tunamkaribisha. Lakini mwisho yote pia tunashukuru Mwanachuo TV kwa support ambayo mnaendelea kutupa, maana kipindi chote mmekuwa na sisi bega kwa bega kuonyesha kwamba tukio letu linaenda kwa ukubwa zaidi, kwa sababu mwenyewe anasema biashara ni matangazo, na Mwanachuo TV mmekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania wengi, tunawafikia wanafunzi wengi kwenye swala letu hili la charity. Sio charity tu peke yake, Mwanachuo TV walikuwa wanashirikiana na sisi kwenye mambo mbali mbali, kama vile Mr. and Mrs. B ambao itakao kuja Wanachuo TV tutakuwa nao, tulikuwa na welcome festia Wanachuo TV tulikuwa nao. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mchango wenu huo mkubwa ambao mnaendelea kutupa, na ni washauri tu wanafunzi wote wa chuo cha elimu ya biashara kuweza kupita pale mjini YouTube na kuweza kusubscribe Mwanachuo TV, na kupita kule IG kuweza kufollow Mwanachuo TV kwa ajili ya habari bomba kabisa zinazohusu elimu, siasa, uchumi na kibiashara. Mimi ni Shabano Male.